Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yako pendwa ya Sut, inayokupa habari motomoto za kimichezo. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga na chaneli hii, tafadhali tunaomba ubonyeze neno subscribe hapo chini. Tumeshuhudia ligi Tanzania bara kumalizika na tumeona klabu ya Yanga kuchukua ubingwa wa ligi hiyo. Kila timu inaamua kujipanga katika kuelekea msimu ujao ila kuwa vizuri katika mechi za kimataifa. Klabu ya Simba ndo ishaanza kuonesha juhudi baada ya kumsajili skauti mkuu ambaye atatumika katika kutafuta wachezaji ndani na nje ya Afrika. Bila kupoa, skauti huyo akianza na timu ya Marumo Galanti iliyopo South Africa, ambao wamefika robo fainali ya kombe la shirikisho wakitolea na klabu ya Yanga. Klabu ya Simba imevutia na mchezaji huyo wa klabu hiyo. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama umependa video hii, usiache kulaiki hapo chini na kukumbusha usiache kusubscribe. Karibu tena Sutu.